Mudavadi. Wapi nduru ya Musalia Mudavadi jameni? City President, na viongozi ambao wako hapa, na yule ambaye mnalenga awe governor, Mheshimiwa Dado, na watu wa Tana River kwa jumla, hamjambo? Muko gangari? Sasa mimi ndio Madibibi Mudavadi. Mimi nataka niseme mambo mawili. Kijana nataka earthquake. Unataka hiyo? Nimalize na hiyo alafu niseme. Aya, weka mkono juu. Kunja kabisa. Tingiza kwa nguvu. Sema earthquake. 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 Asante sana. Yaani msisimuko wa ardhi umeingia Tana River. Msisimuko ambao utabadilisha maisha ya Wakenya kwa kijumla. Mimi niko na mambo mawili. Kwanza nataka nimpongeze Mheshimiwa Dado. Na wale wenzake wote ambao wameungana kwa mrengo wa Kenya Kwanza. Hawa viongozi walikuwa wanauziwa uoga, wanafinywa, wanaambia mambo fulani, wanaambia kesi itafunguliwa, lakini mimi nasema Dado, umesimama na watu wako, vitisho baridi havikuguzi. Jambo la pili, mimi nataka nishukuru Dado, na tunataka watu wa Tana River, na nyinyi mjiulize, Rais wa Jamhuri ya Kenya ni nani? Pana pana yule anakuja sahi. Sini Uhuru. Mjumbe wa Uhuru anaitwa nani? Kule Gatundu South mjumbe wake ni nani? Moses nani? Sasa wewe mtu wa Tana River, ikiwa rais wa Kenya ameshindwa kupeleka mjumbe wake kwa Azimio, wewe hapa Tana River unaenda namna gani Azimio? Ameshindwa. Sijiulize tu hilo swali. Kama yeye ameshindwa kupeleka mjumbe wake na MCA wake, sasa itakuwaje wewe hapa wa Tana River ati ndio yeye anakupeleka kule na ameshinda kwake nyumbani? Jiulize swala hilo, alafu utakuwa sawa leo usiku. Jambo langu la tatu, kwa sababu hatupigani mambo ya kikabila vile wenzetu wamesema hapa, tunapigana na ile hali ya ufukara ambao Wakenya wako ndani. Sote tunataka wafugaji wawe sawa, wakulima wawe sawa, na biashara wawe sawa, na vijana wapate ajira. Hiyo ndio jukumu letu kwa Kenya Kwanza. Lakini nataka muulize huyu jamaa ambaye ni governor wenu sahi, ambaye tarehe 9 mwezi wa 8 mtamuondoa mkiingiza Dado. Muulize majuma ama miezi mitatu iliyopita walipoitwa kule Naivasha na yule project ya Azimio, wakapelekwa kwa hoteli kule. Muulize kwa nini Gaudana governor wa hapa alikuwa anapendekeza kwamba kila governor ambaye ameitwa kule atoe milioni 15 ama 20 iende kwa project ya Azimio. Nitoboya maniwache. Nitoboya maniwache. Muulize ni kwa nini walikuwa wakipendekeza kwamba kila governor amurishwe kutoa milioni 15 ama 20 iende kwa project ya Azimio. Hiyo pesa Godana na wenzake ambao walikuwa na Ibasha, watuambie walikuwa wanatoa wapi hizo pesa walikuwa wanapeleka kwa project ya Azimio. Tunaelewana? Tunasikizana? Jambo langu la mwisho,
sinyinyi ni wafugaji? Sinyinyi ni wafugaji? Sasa hii azimio ukienda huko ni kama ile kupe inadandia kwa ngozi na ng'ombe ilichinjwa jana. Tunaelewana? Kwa hivyo hakuna haja ya kuenda kwa azimio. Ukienda huko wewe ni kama kupe ambayo inashika ngozi na ng'ombe ilichinjwa kitambo. Tuko pamoja? Nimemaliza hadithi yangu? Nimemaliza? Ya mwisho, mnataka serikali ambayo yule anaongoza anashika steering sawa sawa, ama unataka ile ya remote control? Ile inashikwa vizuri? Ai, nyinyi kumbe mko hatari. Kwa sababu juzi sisi tuliona Uhuru alishika remote akiwa hapa, akafinya namna hii, na huyo mzee wa azimio akalala akiwa London. Yani akifinya left, azimio wanaenda left. Akifinya right, wanaenda right. Akifinya pause, wana pause. Akisema ruka, wanaruka. Akisema dark, inakuwa giza. Akisema bright, inakuwa bright. Jameni, hiyo ndio serikali mnataka? Mnataka serikali ambayo imeshikwa na nani? Na nani? Na nani? Asante sana. Ndugu wa Tana River, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumekuja kwa harusi ya ndugu yangu Hussein Dado. Hussein